za upili nchini KUPPET na kile cha KNUT vimeendelea kupuuza kauli ya Rais William Ruto kuwa wizara ya fedha nchini itafanya mkutano na washikadau wa elimu kuangazia matakwa ya walimu. Kadhalika, viongozi kutoka maeneo ya bonde la ufa wanaounga mkono serikali wametangaza kukabiliana vikali na walimu iwapo watafanya mgomo. Mwandishi wetu Andrew Juma na tathmini ya taarifa hiyo. Siku zinavyozidi kusonga, ndivyo ufa baina ya miungano ya walimu na serikali inavyozidi kupanuka. Bado mapambano, mapambano. Mara hii muungano wa KUPPET ukitoa tahadhari ya mapema kwa wazazi na serikali kuhusu mgomo mkubwa zaidi kuwahi kufanyika katika taifa la Kenya. Wakirejelea wito wa Rais William Ruto akiwa ikulu ndogo huko Eldoret, alipowataka walimu hao kukutana na wizara ya fedha kwa mazungumzo ya kitaifa, KUPPET inashikilia kwamba haina muda wa kusikiza ahadi za uongo ambazo hazizai matunda. We are not willing to negotiate. We are not going to negotiate with anybody because figures are known and the facts to the CBA are known. So what we need is that at the end of the month, we need that money in the account, and that is what will avert the impending strike in the country. We want the TSC to tell us where it takes the monies that it deducts from the teachers. And this is going to be told to us. We will march to every corner, TSC and every corner, to be told where the teachers' money goes to. Viongozi wa kisiasa kutoka upande wa kaskazini mwa bonde la ufa haswa eneo la Kerio Valley sasa wanashikilia kwamba ni wakati mwafaka ambao miungano hii ya walimu inafaa kukuja pamoja na kuhakikisha kwamba inaweza kuipa serikali ya sasa muda zaidi wa kuweza kuhudumu ili kuhakikisha kwamba matakwa yao yanazingatiwa ipasavyo. So ningeomba tu walimu wenzangu, si kwamba mtanyimwa haki yenu, lakini nimeambiwa minister amekaa ofisi siku mbili, yeye ni mpya. Sasa tukianza ni mkomo, sijui mambo itakuwaje. Hata walimu hao wakuwe pia very sensitive. Juzi tu ndio wa Kenya walisema tutupile mbali nini finance bill. Tumetupilia finance bill, sasa hata serikali haiwezi kusanya pesa ya kutosha ya kuweza kulipa ama kuona even agreements ambayo wamefanya. So ningependa kusema kwamba walimu, mujaribu kukua watu ambao mko sensitive kwa wakati huu na muachie serikali ijipange kidogo, alafu mkuje baadaye na ile mambo yenu ambayo mnasema sasa mnadai kutoka kwa serikali. Lakini sasa the timing is bad. Wacha watoto warudi shule wasome, na msiongoze vijana hao warudi street, because hii kitu ilipandwa mbegu mbaya. Pahali wawili wanapopigana, nyasi ndizo huumia. Hivyo basi, watahiniwa mtihani wa kitaifa mwaka huu watakuwa na kazi ya ziada zaidi katika kujikaza kisabuni, kwani iwapo mgomo huo utafanyika, huenda masomo yao yakakatizwa.